Leo tuko hapa Maina Village katika Igwamiti Ward. Tulikuwa kama tumekuja sasa kuongeza kasi kidogo. Tulikuwa na jaribio ya kwanza pale Kanyoni, hiyo ni kijiji kidogo. Sasa hii kijiji kikubwa, karibu nyumba 2500 na zaidi. Na tumeweza kupea takriban watu 450 chakula. Tulianza kuchelewa kidogo kwa sababu ya mvua, lakini kwa sababu ya ile mtambo ambao tunao, wakati gari imefika tumeweza kwa dakika kama 25 kukua tumepatia watu 100 chakula. Tulikuwa tunapeana chakula kwa pahali tatu hapa Maina. Tuko hapa katika Dhama Primary. Kuna kundi lingine la wahudumu ambao wanafanya pale Catholic Church Maina, na pia kuna wahudumu wengine wanafanya kazi pale Maina Primary. Na tunatumai sasa kwamba tutapeana ratiba kamili ya ambapo tutaweza kugawa hiki chakula kwa vijiji vyote ambavyo vina watu wanahitaji. Kwa sababu hiki chakula ni cha wale ambao hakika hakika hawana uwezo. Na hapa tumeweza kuona wazee wengi sana wakija, wazee, watu ambao pia wako na ulemavu. Nitoe tu appeal kwa wanalaikipia wetu. Wacha tuchange kwa ule mpango ambao tumeanzisha, ule wa Laikipia County COVID-19 Emergency Fund. Tuchange hapo na tuwape chakula kama venye tumewapa chakula wanakijiji wa Maina. Na pia nichukue wakati huu kushukuru washirika na wadau ambao wametushikilia. Hapa leo tukipeana chakula, kuna mdau mmoja amekuja akajitolea akapea watu mboga. Sasa ile unga tulikuwa tunawapea wameenda nyumbani pia na mboga. Jana pia tumepata rafiki mwingine mfadhili akatupea sanitizers kadhaa. Tumekuja sasa leo mtu anabeba chakula hiyo ya unga, michele, majani chai, mbosho, na pia tunamuongezea mboga na sanitizer. So hii sanitizer ni ya nini? Ya kunawa mkono. Asante. Hii ni ya kunawa mkono. Mungu awabariki na wasitu kutusaidia. Kwa maana niko na toshosho. Nilikuja naye wakafungiwa hapa na hiyo gojo. Mimi nasema naomba usiku na mchana. Hii korona iende kabisa na diposa watu wakue. Asanteni sana. Nimejikuni sana. Nafanyia gani hivyo?